Nikona kazi hapa kweli. Si nikujaribu tu. Hata kama inajaribu. Wacha yeah. Tuone. Wacha tuone kwanza. Si wacha muache tuone kwanza tafadhali. Hiyo wacha tuone kwanza. Kwanza hapo ume Niko sawa. Niko sawa. Najaribu kunyona kwa yanaweza kubali. Hey, hapa bwana unaonekana na CCTV. Na hata tunijaribu. Hata nijaribu. Najaribu. CCTV lazima tutaulizwe. Najaribu kunyona kama inaweza kubali. Na sasa ikikubali? Eh? Sasa nikujaribu, nikujaribu tu. Tafadhali. Hapo unaonekana CCTV na isikue tafadhali. Isikue tafadhali. Sasa inaonekana CCTV kesho tutaulizwe. Najaribu kunyona kama inaweza kubali tu. Na sasa ikikubali hiyo inafungua hapa. Eh? Niko na kazi hapa kweli. Si nikujaribu tu. Hata kama inajaribu. Wacha tuone. Wacha tuone kwanza. Si wacha muache tuone kwanza tafadhali. Hiyo wacha tuone kwanza. Kwanza hapo ume hapa Israeli ufanye hivyo. Management wakitoka hivi wakipata hapo usinishike. Usinishike. Ndio. Wacha nijaribu. Usiletee shida. Si waletee shida, nikujaribu. Angalia pande zako na sisi tuangalie pande zetu, si ndio? Wewe hata nijaribu hiki. Sasa uko na lengo gani na hivi? Sina jaribu tu niona kama naweza kufanya hivi. Uende kwingine ujaribu kuona unataka. Jaribu kwa mama yani. Na ni jaribu mahali pengine. Hata nijaribu, hata ni hata kidogo tu. Tafadhali. Heshima ina kitu ya maana sana. Kidogo. Kidogo tu. Boss. Kidogo. Ni sawa lakini simniheshimu nijaribu. Acha nijaribu. Kidogo tu. Kidogo tuambie umetuma hapa kwa kufanya nini? Wewe tuheshimiane. Tuheshimiane. Acha nijaribu. Heshima ni kitu ya maana sana. Acha nijaribu hivi. Heshima ni kitu ya maana sana. Acha nijaribu hivi. Wale masoji wenye wakapo chini. Endu waite. Endu waite hao jamaa. Waite hao jamaa. Kiita hao jamaa wenye wakapo chini wanabadilisha. Sasa jaribu hapo. Shida nini bro? Sina taka kujaribu yana kama itaingia. Sasa ikiingia itafanya nini? Si kujua tu. Ni kujaribu tu najaribu. Si kujaribu tu. Eh? Pole simu gani? Wacha siasa. Eh? Si nikujaribu tu. Si nikujaribu tu. Eh? Adi? Hii sio funny. Sasa ni funny na ucheki. Eh? Huka. Nikujaribu tu najaribu hiki kitu. Huyu jamaa. Hiyo jamaa anakuambia karani yani. Ya? Yani tata gani? Anasema anja kuja. Huyu jamaa anatoka huko vizuri tunamuuliza anaenda wapi anatuambia yeye ako sawa. Kidogo ako na mafungua hapa anataka kujaribu hapa kama hii mlango inaweza kufunguka. Na tunamuuliza kuna shida gani? Kwani? Atuambii lengo la kufungua. Nikujaribu tu. Ujaribu kama kuna nini? Si nijue tu kama inaweza ama haiwezi. Na ikiweza. Acha. Si nikujua tu ina shida. Ni nini hiyo tafadhali? Si ni kidogo tu. Hiyo si heshima mzuri. Si nikujaribu hizi vitu jameni. Hiyo si. Yaani ujaribu mali nyingine. Sawa basi. Ni sawa basi. Unataka kufika wapi? Cheki. Ana hivi. Ya jamaa na wapi? Na huyu jamaa kwa na huyu jamaa. Naona ako na huyu. Ndio ile kamera. Wewe hii ni mchezo bwana usikasirike.